Nilipoanza kidato cha kwanza, nilifurahia sana kufaulu na kuendelea na elimu ya sekondari. Lakini, nilikutana na changamoto ya umbali kutoka nyumbani hadi shuleni. Ilinibidi kuamka mapema kabla kujapambazuka na kurudi nyumbani nikiwa nimechelewa. Naitwa Vivian Shabani Milonge, ni mwanafunzi wa Zinga Sekondari katika wilaya ya Bagamoyo. Nimefurahi sana kupokea msaada wa baiskeli kutoka shirika la Msichana Initiative. Kabla ya kupata baiskeli nilikuwa nakumbana na changamoto mbalimbali. Japo nilikuwa nawahi kuamka lakini bado nilikuwa nachelewa shule na pia nilikuwa nachelewa kurudi nyumbani na kutofanya kazi za shuleni pamoja na za nyumbani. Tulikuwa tunachelewa shule na tulikuwa tunakosa hata muda wa kupumzika, hata na muda wa kusoma pia vizuri. Lakini baada ya kupata baiskeli nitakuwa nawahi shule mapema na kuzingatia masomo darasani. Napenda kuwashukuru Msichana Initiative pamoja na wadau wake kwa kutuletea baiskeli shuleni kwetu, kwa kuwa wamekuwa wametupunguzia muda wa kuamka kuja shule. Kwa sasa nimepata baiskeli na imani nitawahi shuleni na kufanya kazi za nyumbani, na nitaongeza juhudi katika elimu na kufaulu kiwango ambacho sio kama cha mwanzo. Kwa binafsi kama mzazi, nimefurahi sana kwa ajili ya hii shirika kuweza kutuwezeshea watoto wetu kupata usafiri wa baiskeli. Maana wanakuwa na changamoto nyingi sana kutoka mbali. Kwa sababu hata mwanzo mtoto wangu alikuwa hajapendezewa kuja kwenye hii shule kuendea kusoma. Alikuwa akilia sana kwamba hii shule mimi sitaki kwenda. Kwanza ina umbali, lakini kwa leo hii naanza kuiona nuru ya Mungu inaangaza. Na Mungu abariki sana. Naitwa Mwalimu Sofia Msese, nafundisha Zinga Sekondari. Kwa dhati kabisa napenda kushukuru shirika na kwa msaada huu waliotupa wa baiskeli unatija kwa wanafunzi wetu. Kutokana na wanafunzi wengi wanatoka maeneo ya mbali, kupitia hizi baiskeli tunaona kwamba ufaulu wa wanafunzi wetu utaongezeka kwa sababu watakuwa wanawahi kwa wakati vipindi vya kwanza, tofauti na mara ya kwanza. Wanafunzi wanaoishi mbali walikuwa wanakuja saa 2:30, saa 3, mpaka wengine wanaingia saa 4 wakiwa wamechoka, na wakifika wanakuwa hawana ile hali ya kupokea somo. Ningependa kutoa wito kwa wadau wengine kwa sababu tuna wanafunzi wa kike takribani au zaidi ya 600, lakini baiskeli tulizopokea ni 25, na wanafunzi wengi wanatoka mazingira ya mbali. Kwa hiyo tunaomba kama kuna wadau wengine wazidi kutia mkazo hapo, angalau wanafunzi wetu wazidi kunufaika na hizi baiskeli. Pamoja na kifaa, lakini lazima msichana mwenyewe uwe na ndoto na uwe thabiti. Unataka kuwa nani? Kwa sababu tunaweza tukakupa kifaa, lakini kama haujiamini, haujitambui, utarubuniwa tu bado. Yaani lazima ujitambue, mimi ni nani, nataka nini na haya maisha. Ili ukikutana hata na bodaboda, una baiskeli, hauna baiskeli, utamwangalia machoni, utamwambia mimi nasoma, niache nisome.